Mtazamaji, nimekutana na shabiki nguli wa klabu ya Yanga, mwananchi pure kabisa, miaka takriban 20 kwenye kuitetea logo na nembo ya klabu ya Yanga. Yanga 6 hapa, Mashujaa chali. Klabu ya Yanga wanaongeza alama 3 tena kuelekea kwenye safari yao ya kutetea ubingwa wa msimu uliopita, wakiwa bado wanameremeta na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Leo wanamfanyia mapinduzi Mashujaa. Bwana huyu sijui niseme nini, naisho maneno, lakini kwanza heri ya mwaka mpya ndugu yangu, lakini pia nataka uniambie wachezaji wenu wa kigeni leo, mguu alioanza nao umeona nini kwao? Karibu sana, jina lako nani? Naitwa Daudi Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Ndio. Na wewe pia nakutakia heri ya mwaka mpya. Amina sana Daudi. Bwana, kwa wachezaji wa kigeni walioingia, kwa jinsi ambao nilivyowatazama performance yao, wamecheza vizuri sana. Yes. Nikianza na Damaro. Yeah. Damaro kacheza vizuri, kakata kabisa umeme pale katikati. Naamini kwa kipindi ambacho nimefuatilia Yanga, kiungo namba 6 bora kwangu mimi wa muda wote alikuwa ni Asmani Idi Chudi kwa upande wa Yanga. Asmani Idi Chudi ndio alikuwa kiungo bora kwa wakati wa kipindi chote ambacho nilikuwa nafikiria kwa timu ya Yanga, lakini kwa sasa hivi naamini ile nafasi ya Chuji baada ya kutoka jengo limezima na Damaro. Kwa Damaro ni Asmani Idi Chuji mpya. Yaani Chuji yule mwenyewe kabisa unamuona ile pale. Kweli? Sababu anagonga, mipira juu anaenda, mipira ubabe anacheza, kukata anakata, chinja zile anachinja. Afu kija kuangalia kwenye hatari, kwenye mpira yote ya hatari lazima anakuwa wa kwanza kufika. Hivyo ndio inapotakiwa hold midfielder acheze. Kiungo namba 6 au kiungo mkabaji. Naamini kwamba ni mchezaji mzuri, kacheza vizuri sana. Na mimi naamini mechi zijazo hasa za kimataifa atatusaidia sana. Tunakwenda kucheza na National Ahli. Ndio. Nikiangalia ile National Ahli kwa jinsi alivyo na viungo wake katikati pale na wabeki wazuri, ana washambuliaji wazuri. Nadhani muona kwenye kikosi cha AFCON asilimia kubwa kwenye timu ya taifa ya Misri. Wachezaji wengi wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Misri wapo katika timu ya National Ahli. Ndio. Sasa ukiangalia wale wachezaji, na tumeangalia AFCON imeisha jana, naamini kwamba mikikile Damaro anaweza kwenda kukata kabisa mawasiliano pale katikati kati ya upande wa chini na kupandisha juu. Na tukija kwenye nafasi ya ushambuliaji, nadhani huko hakuna mtu ambaye, labda kwa mtu ambaye hajaangalia mpira. Kwa mtu ambaye ameangalia mpira majibu anaye. Kwamba kwanza kuna Starboy, umeona mikimbio yake, anaenda na wakati. Unamzungumza Alan Okello hapo. Alan Okello namzungumza. Starboy, ndio Starboy huyo. Anaenda yani mikimbio yake, pasi zake, tachi zake. Nadhani umeona assist aliyotoa pale. Wow. Faulu anapiga vizuri, yani ni mchezaji ambaye mimi sina swali naye, kwa sababu tumeona kwenye mashindano ya AFCON alifanya vizuri, kwenye mashindano aliyopita Chani alifanya vizuri, ni mchezaji mkubwa, nadhani dunia inamfahamu. Bwana, lakini striker leo Depo katoka kuondoka sasa hivi hapa. Kwanza tuseme nimpongeze rais wetu wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi. Kwa kifupi nimwambia kwanza shikamoo. Kwa sababu nimempa shikamoo kwa sababu ya kwanza kumpata striker kama huyo. Nakumbuka nilipokuwa nafuatilia Nottingham Forest walikuwa wanamfuatilia sana, wanataka kumsajili Depo. Kama Engineer ameweza kuwanyang'anya Nottingham Forest kwa mchezaji na akasajiliwa ndani ya Young African Sports Club, ni jambo sio la kawaida. Kweli. Kumbuka Nottingham Forest wanashiriki ligi ya Uingereza. Ndio. Unaona? Wamefuatilia, wamepambana kumsajili wakashindwa. Ndio. Watani zetu Simba Sports Club walikuwa wanamfuatilia wakashindwa, lakini Engineer kafanikiwa kumsajili. Kwa ni mchezaji mzuri sana. Nampongeza sana. Umewataja wachezaji watatu takribani wa klabu yako ya Yanga, namna ambavyo wameanza mguu wa kulia na unasema wote viwango sawa. Nini kinachoisumbua Simba? Ndugu zenu, majirani zenu, maadui zenu, watani zenu wa jadi, almanusura wapoteze alama kwenye uwanja wa nyumbani wa Meja Isamuyo mbele ya vijana wadogo wa Mtibwa Sugar. Simba, shida iko wapi? Ugonjwa wa Simba ni nini? Na dawa yake inapatikana kwa mganga gani, mkoa gani? Twende tuwapeleke Simba wakatibiwa wapone. Simba kwanza, jambo la kwanza, Simba hawana umoja. Tatizo kubwa la Simba, hawana umoja. Kuanzia kwenye uongozi wao, wanachama wao, mashabiki wao, pamoja na wachezaji wao. Kila mtu anacheza kivyake vyake. Na hiyo yote inatokana na ugumu wa maisha.
Unajua maisha magumu sana, watu wengi sana wanabeti pale Simba, wengi sana wanabeti na asilimia kubwa wanaliwa, kila kibeti wanaliwa. Sasa hii inawasumbua sana lakini wakiacha njaa wakawa na msimamo mmoja wakaua makundi naamini bado Simba ana wachezaji wazuri tu, sio kwamba ana wachezaji wabaya, wachezaji wake wazuri, isipokuwa hawana ushirikiano, yani hawana umoja, kwa sababu ukisema timu lazima muwe na umoja, ambao mpambane muweze kufanikiwa. Mmefeli wapi, mmefanya wapi, yani ikitokea mmeshinda au mmetoa sare au mmefungwa, mrudi nyuma muangalie tatizo liko wapi. Kwa tatizo la Simba la kwanza umoja, kuanzia kwenye uongozi wao hakuna ushirikiano, kila mtu anafanya anavyotaka yeye. Hilo ndio tatizo la Simba lilo ambalo lipo. Bwana, mimi shukrani sana kwa muda wako. Dakika 5 zinanitosha sana za mazungumzo yako. Bwana, sasa twende kwenye gari hapo.